Mtazamaji, karibu kuweza kuangalia ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mashimba Mashauri, katika viwanda mbalimbali vilivyopo mkoani Pwani, ili sekta ya mifugo ibadilike na kuifanya iweze kuchangia kwa kiasi kikubwa kwenye pato la taifa na kuondoa masikini kwenye nchi yetu. Ni lazima iwepo mikakati madhubuti ya kuimarisha viwanda vyetu vya nyama nchini. Hivi sasa kiwanda kina wafanyakazi 2240 na uzalishaji unaendelea kwa wastani wa kuchinja mbuzi 1500 kwa wiki kwa ajili ya soko la Oman, Qatar pamoja na Kuwait. Hadi sasa uzalishaji uko chini ya huko mdogo sana, ambayo ni kiasi cha 100% ya uwezo wa kiwanda. Tumekwisha safirisha hivi tunavyozungumza tani 152 tu, ambayo kama nimesema ni chini ya 100% ya uwezo wa kiwanda. Sababu kuu inayotufanya tusizalishe kwa wingi ni kwa sababu ya ukosekanaji wa vibali vya kuingiza nyama nchi ambazo zinaweza zikafanya biashara nasi. Na nani kidogo hapo baadaye. Mheshimiwa Waziri, kiwanda kina uwezo wa kuzalisha tani 1,060 kwa mwaka, zikiwemo tani 10,000 za mbuzi na kondoo na tani 50,000 kwa ng'ombe. Na uzalishaji wetu utategemea sana masoko ambayo tutakuwa tumeingiana. Tunayashukuru serikali kwa ujumla wake pamoja na taasisi zake zote ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Kibaha, EPZ, TRA, TCCIA, TBS, DAWASCO, TANESCO na uongozi wa serikali ya kata ya Soga pamoja na jumuiya ya wananchi wanaotuzunguka hapa kiwandani kwa ushirikiano wao wa hali na mali. Kipekee, Mheshimiwa Waziri, tunaomba kutoa shukrani zetu za dhati kwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi na taasisi zake. Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ya muda, naomba nitaje changamoto chache ambazo tunaona ni muhimu tushare na wewe. Ya kwanza ni upatikanaji wa vibali, kwa Kiingereza zinaitwa import permit, ya kuingiza nyama kwenye nchi ambazo tumepata masoko. Naomba nifafanue kidogo hapa. Ukweli ni kwamba nchi ambazo zinaweza zikachukua mifugo, yani nyama yetu, ziko nyingi, lakini tunahitaji tupate import permit kutoka kwao. Na import permit hizi lazima zitokane na what we call trade negotiation, kwa maana ya kwamba Tanzania, kama serikali ya Tanzania ambayo inashirikiana na wizara mama ambayo ndio mifugo, wizara ya viwanda na biashara pamoja na foreign affairs, inabidi waweze kukaa pamoja na kuzungumza na serikali za zile nchi ambazo tunaweza tukapeleka nyama. Kwa mfano mdogo ni kwamba leo tunachinja mbuzi pale 1,000 kidogo, nafikiri nafika 1,800 mpaka 1,000, sina idadi, production manager anajua zaidi, lakini tungekuwa tuna masoko haya ambayo ni ya uhakika, tungeweza kabisa tukazalisha mbuzi wengi zaidi, mbuzi hawa 4,000 au 5,000 kwa siku na au ng'ombe ambao. Lakini swala ni kwamba unachinja upeleke wapi? Ndio hoja yetu. Kwa hiyo tunaomba serikali kwa kupitia wizara unayoongoza, Mheshimiwa Waziri,
pamoja ushirikiane na wizara nyingine kama wizara ya biashara na viwanda pamoja na wizara ya nchi za nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki ili kuongeza kasi ya mazungumzo ya kibiashara na mamlaka za nchi zenye fursa kubwa ya masoko ya nyama na mazao yake. Nchi hizo ni pamoja na Falme za Kiarabu, UAE, Saudi Arabia, Misri, Jordan, China, Vietnam, Jamhuri ya watu wa Congo, DRC, pamoja na Angola. Mheshimiwa Waziri, kama tunaweza tukapata soko kwenye hii nchi na watu wanaotaka kuchukua nyama kutoka Tanzania wapo. Kuhusu changamoto mbalimbali zinazokabili kiwanda hicho, Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mashimba Mashauri, ametolea ufafanuzi. Kwa kweli tunahitaji viwanda. Tunahitaji viwanda. Ndio maana watu kama Tanchos tunawahitaji sana. Mkiwapo ninyi mtatusaidia kuchakata mazao ya mifugo na uvuvi, lakini mtatusaidia pia wafugaji wetu kubadilisha fahamu na fikra yao. Kwa sababu kishapata soko kama hili hapa na wakafuata masharti mnayowapa, moja kwa moja wataingia kwenye ufugaji bora au kwenye uvuvi bora. Kwa sababu nini? Hamhitaji vitu ambavyo ni rojorojo. Nahitaji vitu vilivyopikwa, vilivyotengenezwa vizuri. Sasa kama ninyi mtafanyika kama soko, watu wetu watajirekebisha taratibu. Watajikuta na wenyewe wamekuwa wafugaji bora. Badala ya kufuga tu kienyeji kama wanavyofanya sasa hivi. Kwa tunavihitaji viwanda. Baadhi ya faida nyingi za viwanda, lakini pia viwanda vikiwepo itasaidia kubadilisha fikra ya wafugaji wetu, ya wavuvi wetu na hata wakulima wetu. Itasaidia sana. Watu na wahitaji sana, ndio maana nasema ukiona kuna uwezekano wa kuwekeza tena kwenye jambo lingine tunawakaribisha sana. Sasa twende kwenye changamoto mnazokabiliana nazo. Kama changamoto mliyotaja ambayo kwa kweli imesema tatizo sio soko. Soko lipo, lakini kibali cha nini kupewa na hizo nchi zenye soko ili muweze kuuza bidhaa yenu, nahitaji serikali ingilie kati. Si ndivyo mlivyosema? Basi mimi nichukue hili. Najua serikali ni pana kwenye mambo ya biashara. Sisi tunahusika kwenye mambo ya nyama na mifugo, lakini tunachanganyikana. Wako wa biashara, viwanda na biashara wako humo ndani, wako wizara ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, tupo sisi na kwa sehemu wako watu wa ardhi, lakini ni kwa masuala ya humu ndani, lakini ya nje ndani hao sisi wao watatu sisi tunahusika. Mimi niseme tu waahidi kiwanda hiki, tutazungumza na wenzangu hao watatu au wawili, mambo ya nje pamoja na ile wa viwanda na biashara, tuangalie ni kikwazo kipi tunakutana nacho mpaka tunakosa kibali tunachotakiwa kupewa na hizo nchi zenye soko ili tuweze kusafirisha nyama yetu kuu. Sasa na nyama yetu ni zote, na maana ni mbuzi na ng'ombe, si ndio? Kwa tutaangalia, nitakwenda kwa hawa mawaziri wawili tuzungumze, tuone tunaweza kufanya nini. Lakini nini pia kama mna tips ya mambo gani yanatakiwa yafanyike, mkinieleza sio vibaya, kwamba kinatakiwa kitatuliwe hiki na hiki na hiki, kinieleza nikaelewa, itakuwa ni rahisi mimi kwa engage wenzangu kwenye hayo mambo na tukayamaliza, ili tupate hicho kibali cha kupeleka nyama yetu kwenye soko ili mpate hela nyingi nyingi
urudishe hela zenu, lakini pia kwa sababu ng'ombe na mbuzi na kondoo mnawapata hapa au mnaagiza kutoka nje? Si mnawapata hapa? Kama wote ng'ombe mnapata hapa, kondoo mbuzi mnapata hapa, maana yake wafugaji wetu watapata pesa, wataongeza kipato chao, na kama nilivyosema mwishoni kabisa itawabadilisha fikra zao, badala ya kufuga kienyeji wataanza kufuga kitaalamu ili kuendana na mahitaji ya viwanda vinavyotoka. Kwa hiyo hili swala la permit nalichukua, tutaenda tuzungumze tuone ni wapi linakwama, tuweze kulitatua, ninyi muweze kuanza kuzalisha kwenye uwezo wenu unaotakiwa, si ndio? Kwa hiyo tutazungumza ili tuweze kuona ni kwa namna gani tunaondoa hili, hasa kwenye hizi nchi nilizozitaja ambako ndio mnafikiri soko liko kubwa. Lakini liko swala hili la barabara, ndani swala la barabara, Mheshimiwa mkuu wa wilaya tuwasaidie. Nadhani hii barabara ni ya TANROAD au ni ya TARURA? Itakuwa ni ya TARURA. Tuone ni kwa namna gani tunawasaidia, hata kama hawezi kutekeleza kwa kiwango cha lami, basi waone kama wanaweza akaweka changarawe na kuweka sawasawa hii barabara, angalau iweze kufikika pale kwenye barabara kuu. Kwa hiyo nadhani swala hili Mheshimiwa mkuu wa wilaya naweza mkalishughulikia tu na wenzetu hawa wa viwanda, ili kuweka mazingira rafiki kwa uwekezaji mkubwa uliowekwa hapa. Swala la umeme, sijaelewa vizuri kama tatizo ni umeme mlioletewa kidogo au ni kukatika katika kwa umeme. Nadhani hili pia mkuu wa wilaya liko kwenye uwezo wenu, kwa sababu watu wa TANESCO wako wilaya yenu na wako mkoa wenu, na sidhani kama linalazimika kufika kwa waziri, kwa sababu umeme kimsingi unatosha, lakini ni matatizo ya mwingi mdogo unakatika. Nadhani hilo linaweza mkalitafutia ufumbuzi kwa ngazi ya wilaya au mkoa, wakawa na umeme wa uhakika, kwa sababu moja ya vitu ambavyo bado ni ghali kuwekeza kwenye nchi yetu ni swala la umeme. Na ndio maana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli akasema ije mvua ije jua, mradi wa umeme wa Nyerere lazima ujengwe, ili tuwe na umeme wa uhakika katika nchi yetu. Wawekezaji wakija wasilalamikie habari ya umeme kuwa ghali, kwa sababu umeme ni ingredient ya msingi na ya maana kwenye viwanda, lakini ni kitu cha gharama sana ikiwa hakifanywa kazi vizuri. Sasa ukiwasha generator nadhani ndio hatari zaidi. Kwa nadhani hili naweza mkalizungumza, na mimi naweza nikamtip waziri wa nishati kumwelezea concern yenu hii, tuone kama anaweza akasukuma watu wake wa TANESCO waweze kusaidia ili muondokane na tatizo la umeme. Otherwise matatizo mengine yanatatulika, lakini cha maana nilichokiona hapa na kiwanda kikubwa sana. Wafugaji wangu wa ng'ombe kule Maswa wanaweza kupata soko hapa haraka sana. Naona kutoka hapa mtauliza taratibu wa kuleta ng'ombe kwenye kiwanda chenu utakuwaje. Ili niwaambie wafugaji wangu kule waanze kuleta ng'ombe hapa mtakapoanza kuzalisha kwa capacity yenu. Akizungumzia ziara hiyo ya waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri kwenye kiwanda cha nyama cha Tanchois kilichopo kijiji cha Soga, Kibaha, mkoani Pwani, kaimu msajili wa bodi ya nyama nchini Tanzania, Bwana Imani Sichalwe amezungumza. Kiwanda cha Tanchois kina uwezo wa kuchinja ng'ombe 1000 na mbuzi 4500 kwa siku moja, kiwango ambacho ni kikubwa sana katika swala la uchinjaji. Na kiwanda hiki ni kikubwa Afrika Mashariki na Kati, na kwa muktadha huo kiwanda hiki kina faida kubwa sana kwa biashara nyama nchini, hasa pale ambapo itaenda kuajiri zaidi ya watu 500, kwa sasa hivi imeanza na watu 200. Na vile kwa sababu hiki kiwanda kimesajiliwa na EPZA, kitakuwa kinapeleka nyama 80% ya uzalishaji wake nje ya nchi na 20% itauzwa hapa ndani. Kwa hiyo uzalishaji huu vile una faida kubwa kwa nchi, kwa
sababu unapopeleka nyama nje ya nchi unapata fedha za kigeni, lakini serikali hiyo inapata kodi zake pale. Lakini kuna soko kubwa sana ambalo limetengenezwa kwa ajili ya wafugaji wetu ambao wamekuwa kwa muda mrefu akihangaika na masoko, hasa katika kwenda kwenye minada. Anapeleka ng'ombe wake anarudishwa kwa sababu hamna mnunuzi au basi bei inakuwa chini kidogo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inaleta shida kwa wafugaji wetu, lakini kwa sasa na siku za mbeleni basi wafugaji watapata masoko makubwa sana katika kiwanda hiki na viwanda vingine ambavyo vinaendelea kujengwa hapa nchini. Vile vile faida nyingine ni kwamba kutakuwa na uzalishaji wa nyama ambao ni bora na salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu, na hii itasaidia sana kuondokana na uchinjaji holela ambao umekuwa ukiendelea katika baadhi ya maeneo ambayo bado hajazinduka katika kutengeneza viwanda vikubwa au machinjio za kisasa kwa ajili ya uzalishaji wa nyama. Sisi kama bodi ya nyama tunawasiliana mara kwa mara sana na kuwatembelea mara kwa mara hawa wawekezaji, na hata katika mawasilisho yetu kwa viongozi tunawasilisha hizi changamoto. Na mara nyingine ndo kama hivi unaona Mheshimiwa Waziri anakuja yeye mwenyewe kujionea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hizi changamoto anaziondoa. Ni matumaini yangu umejifunza mengi juu ya ziara hii ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Mashauri katika viwanda vilivyopo mkoani Pwani. Na zaidi ya yote nimekuletea yale yaliyojiri alipotembelea kiwanda cha kisasa cha kuchakata nyama cha Tan Choice kilichopo kijiji cha Soga wilayani Kibaha mkoani Pwani. Uwe na siku njema.